Praise the Lord. I'm so glad that you'll join us today for our service. As we get ready to hear the word of God, get your pen, your notebook, and your Bible, and I'm sure that God has something for us today. Let us pray for the preacher. Father, we thank you because of this day you've given unto us. As we get ready to hear your word, we ask of you that you're going to minister to us, you're going to speak to our hearts, and you're going to be with us and to give us understanding, wisdom, and knowledge. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Mtazamaji wangu nakukaribisha kwa jina la Yesu. Bwana Mungu ni mwema ambaye ametupa siku hii ili tubarikiwe kwa neno la uzima. Leo napenda kuongea habari ya Mungu ambaye anaahidi urejesho. Kitabu cha Yeremia sura ya 30 aya ya 3, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakaporejeza watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudisha hata nchi niliyowapa baba zao, nao wataimiliki. Maneno haya Mungu alimfunulia Yeremia. Yeremia ndiye aliyekuwa ametabiri ya kuwa taifa la Juda litaenda mateka baada ya wao kumwasi Mungu. Na wanataka kuongea mambo machache kuhusu jambo hili la Mungu kutuahidi urejesho. Lakini kabla ya urejesho, nini ambacho kilifanyika ili baadaye Mungu afike mahali aseme kwamba atawarejesha? Ili afike pale, jambo la kwanza ni kuwa Israeli, Juda na Israeli walikuwa wamemtenda Mungu dhambi. Ndiyo maana Bwana Mungu akawaachilia wakaenda katika utumwa. Unaposoma kitabu cha Yeremia sura 25 aya ya kwanza mpaka ya 7, neno la Mungu linaongea habari ya vile ambavyo Yeremia alivyotabiri, akiwaambia ya kuwa akiwahubiria ujumbe Yuda na Israeli kwamba warudi kwa Mungu. Na ingawa mtu wa Mungu Yeremia aliwatabiria, neno la Mungu linasema ya kwamba kwa miaka 23 alikuwa akiwaletea ujumbe ya kwamba warudi kwa Mungu na waache kuenenda katika njia zao za uovu. Na baada ya kipindi chote walikataa, wakaifanya mioyo yao kuwa migumu, na wakaendelea kufanya mambo ambayo Mungu hakufurahishwa nayo. Na sio tu Yeremia, historia inaonyesha ya kwamba ya Biblia ya kuwa kulikuwa pia na manabii wengine ambao unaposoma aya 4, hiyo Yeremia 25 aya 4 inaongea habari ya kuwa akatuma pia wajumbe wengine ya manabii waleta ujumbe kwa watu wake ili wageuke. Na mmoja wale manabii ilikuwa ni Zefania, na pia mwingine ni Habakuku, ambao Bwana aliwatumia kuleta ujumbe majira yale. Lakini ajabu ni ya kwamba watu wa Mungu walikataa kumsikiza Mungu. Usisahau mpendo ya kuwa Israel Bwana alipowatoa Misri. Unaposoma kitabu cha Isaia sura ya 40 naamini 42 pia pale 44, Bwana anawaita mashahidi wangu. Nimewachagua muwe mashahidi wangu. Ulimwengu wa siku zile haukuwa umejua Mungu wa kweli, na so Mungu alikuwa amekusudia kwamba ainue Israeli, ajifunue kwao, alafu pia pitia kwao awatumie kusababisha mataifa mengine yajue Mungu wa kweli. Maana mataifa mengine yalikuwa yanaabudu miungu tofauti, na kwa hivyo Mungu alitaka watumie Israeli, awatumie wawe wajumbe wake wa kupeleka ujumbe wa Mungu wa kweli, ili waache miungu wa maabudu Mungu. Na kwa hivyo walikuwa wameitwa wakiwa na lengo la kiungu, walikuwa na huduma ya kiungu ya kupeleka ujumbe kwa mataifa ili wamjue Mungu wa kweli. Lakini habari ambayo ni ya kuwa ingawa Mungu aliwapenda kiasi hicho na akawachagua na akawapa maisha ambao walitaka waishi, ili mataifa mengine yatakapoona yaone Mungu, wao walianguka mtihani. Na sio ajabu, ndio maana unaangalia unaposoma kitabu cha Kutoka, walipokuwa wanatoka Misri, kuna watu ambao waliandamana na wao, unaposoma maandiko, ambao hawakuwa Wayahudi, na walifanya hivyo kwa sababu ya vile ambavyo waliona matendo ambayo Mungu alifanya
wakati wa kutoka kwa Israeli mpaka bahari ya Shamu, mambo yote ambayo Mungu alifanya ya nguvu yaliwafanya wakaona Mungu aliye tofauti, na hivyo wakatamani Mungu huyu, na ndio maana walipotoka Misri watu hawa waliandamana pamoja na Israeli. Na so hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu wa safari yao yote, waende wakiwa mashahidi wa Mungu, ili mataifa yaone Mungu huyu, yamwamini Mungu huyu, yaone matendo ya huyu Mungu. Ni ajabu ni kwamba walipofika njiani safarini mwao, wakaanza kujichanganya na maisha ya wale mataifa. Ikafika mahali ambapo walifanya mabaya kuliko mataifa yale. Kwa mfano, naposoma kitabu cha Wafalme wa Pili 17, hapo ndipo taifa la Israeli, taifa la maana ilifika mahali wakagawanyikana kama mataifa mawili. Taifa la Israeli ambalo lilikuwa ni la kaskazini likaenda mateka Syria, na ni baada ya kufanya mambo machafu ambao Mungu alipojaribu kuvumilia alishindwa, kwa sababu alikataa kubadilika. Unaposoma pia hiyo Wafalme wa Pili 25, unaona Juda nao wakienda mateka Babeli, nao ni baada ya kufanya machukizo ambao Mungu hakutaka wayafanye. Wakafanya maovu kuliko mataifa ambayo Bwana alikuwa amewatuma wawe wajumbe wake. Na kwa hivyo ndio maana Bwana Mungu alipoona maisha yao yameharibika, wameanza kuishi vibaya, wametoka nje ya mpango na makusudi Mungu alikuwa nao juu yao, akatuma Yeremia. Na Yeremia akahubiria ujumbe kwa miaka 23 wakiwa na manabii wengine. Lakini habari mbaya ni ya kuwa hawakukubali kusikiza neno la Mungu. Mioyo yao ikawa migumu, wakaenenda kwa ushupavu wa shingo zao, anavyosema Methali. Na mwisho wao ni ya kwamba Mungu akawaachilia kwa sababu walikataa kuishi maisha ya Mungu. Wapendwa, Mungu anatupenda sana. Anatupenda. Ukiona kazi ya msalaba inadhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Ila tunapofika mahali ambapo hatuendi sawa na Mungu, tunajichanganya, tunafanya vile mataifa wanafanya, then tunaondoka kwenye mpango Mungu alikuwa nao juu yetu, na tunachukiza moyo wa Mungu, maana tunatoka kuwa vyombo ambavyo Mungu alitaka tuwe kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Ninaomba kwa jina la Yesu ya kuwa wewe na mimi ambao tumeokolewa, Yesu alituita nuru, alituita nuru ya ulimwengu, akatuita chumvi ya ulimwengu. Ulimwengu hauna ladha, sisi ndio ladha ya ulimwengu. Ulimwengu umejaa giza, sisi ndiye nuru ya ulimwengu. Na so hivyo ndivyo Mungu amekusudia tuwe wajumbe wake kwa ulimwengu. Na kwa hivyo wakati ambapo tunaenda kinyume cha Mungu, moyo wa Mungu unaugua. Lakini habari njema ni ya kuwa Mungu pia hutuma ujumbe wa kutuonya mapema, ili tugeuke na tuachane na njia zetu mbaya, ili tuepuke hasira yake na tuendelee kufanya kazi na kutimiliza huduma ambao Mungu alituitia. Hii ni sehemu yako, hii ni sehemu yangu ya kuona kuwa nasimama kwenye nafasi yangu ambao Mungu aliniitia kama mwamini, ili nifanye kile ambacho Mungu alikusudia kupitia maisha yangu. Ulimwengu ambao uko nje unatuangalia, uone vile ambavyo tunaenenda, tunavyoongea, ama tutawavutia ama hatutawavutia. Na Mungu wetu ni mvumilivu sana, kwa maana baadhi yetu tunaishingi maisha ambayo Mungu afurahii, lakini kila mara yeye hutuma ujumbe ya kwamba tugeuke na tuishi maisha ambayo inampendeza. Majira ambayo tuko ndani, yawezekana mpendwa, umeanza kukubaliana na ulimwengu kwa sababu ya uzito wa maisha, kwa sababu ya changamoto ambazo ziko. Naomba kwamba Mungu akusaidie, usipoteze msimamo, usipoteze kusudi la Mungu, maana Mungu ana mpango juu ya maisha yako. Haya majira hataishi milele, yatakuja yapite, na Mungu aliyekuita anaishi milele, na mpango wake juu yako utabakia kuwa milele. Kwa hivyo tunaona ya kuwa Israeli wakamwacha Mungu, Yuda wakamwacha Mungu, wakaanza kufanya mambo yao wenyewe. Ninaomba ya kuwa kama vile Mungu alivyowatumia ujumbe, akawatumia ujumbe wa rejea, Bwana amenituma leo nikwambie, angalia njia zako, yaangalie maisha yako. Kama kuna mahali huendi vizuri sawa na makusudi ya Mungu,
geuka na umgeukie Mungu, maana yeye ni mwenye rehema. Anatupanga nafasi ya pili ili tuweze kurejea na kuishi maisha ambayo anakusudia tuyaishi. So Juda na Israeli walifanya mambo ambayo Mungu hakupendezwa na wakamchukiza Mungu. Ndiyo maana tunaenda kwa jambo la pili, ya kwamba baada ya wao kufanya yale mambo na kukataa kumsikiza Mungu, Bwana akawaachilia wakaenda mateka. Kitabu cha Yeremia sura 25 kuanzia aya 8 mpaka 11. Walipokataa na wakafanya mioyo yao kuwa migumu, wakaendelea kwa njia zao mbaya na kukataa kufuata Mungu, Mungu alituma mataifa mengine kama Babeli na Syria, wakaja wakawachukua mateka. Na walipowachukua mateka wakaenda nao na wakaanza kuwatesa. Biblia inasema hizo aya ya 8 mpaka 11 kwamba Bwana akasema kwamba nitawapeleka mateka na mtakuwa mateka mpaka kipindi cha miaka 70 kitakapoisha. Na katika kile kipindi Bwana akawaambia hivi ya kwamba hakutakuwa tena na shangwe, hakutakuwa tena na sherehe, hakutakuwa tena na nyimbo za harusi. Yaani mambo mazuri waliokuwa nayo yote yakaondolewa, kwa sababu wameenda mateka kwa sababu ya kumchukiza Mungu. Nataka kusema hivi mpendwa, wakati tunapofanya kinyume cha mapenzi ya Mungu, Mungu hutuachilia, Mungu hutuondokea. Yeye ni mtakatifu na kuna kiwango cha maisha ambayo yeye hutaka tukae. Mimi husema hivi, kwa hakuna siku Mungu ataleta maisha yake kwa kiwango changu. Ni mimi nitakainua standard yangu nikae kwenye kiwango ambacho Mungu anataka nikae. Nikishusha kiwango, Mungu ananiondokea. Na hivyo hawa waliposhusha kiwango cha Mungu, Mungu aliwaondokea na mazuri yote yaliyokuwa amewaletea, maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya shangwe, sherehe kila mara za harusi, yes, maisha mazuri, Bwana akayaondoa. Kwa maana tayari kule katika umateka hawangeweza kufanya vile. Ndio maana mojawapo ya Zaburi, I think nafikiri 137 inasema kwamba walipo kule kwenye kando ya mito ya Babiloni, waliambiwa waimbe nyimbo za Sayuni, hawangeweza kuimba kwa sababu katika umateka hauimbi. Kule ni kuomboleza. Katika umateka hakuna afya, huko ni magonjwa. Katika mateka hakuna kusherehekea, ni kuhuzunika. Kwa hivyo walipoambiwa na wale wawaimbie, hawangeweza kuimba kwa sababu hawakuwa na ile nguvu za kuimba, maana wako chini ya utawala ambao hauwapi nafasi hiyo. Ninaomba ya kuwa Mungu atusaidie, ya kwamba tunapotembea na Mungu, Bwana atusaidie tusifike mahali tumwasi Mungu, Mungu atuachilie. Maana Mungu anapotuachilia, pendwa, hakuna jambo mbaya kama hilo. Mdao nimetembea na Mungu, nimegundua mojawapo ya majira magumu kwa muamini ni wakati Mungu amekugeuzia mgongo. Hiyo ndio majira mabaya, kugeuziwa na Mungu mgongo, aseme kwamba hataki kukusikia, hataki kukujibu, hataki kukuona. Leo ndio kitu ambacho alifanya kwa Adamu. Adamu alipoingia kwa dhambi na mke wake, kile Mungu alifanya ni ya kuwa aliwaondoa katika uwepo wake, akawafukuza Eden, wakae nje. Na hiyo ndio, hapo ndipo masaibu ya Adam na mke wake yalipoanzia. Maana Mungu amewaondokea. Aliyekuwa amezoea kuwatembelea, aliyekuwa amezoea kuwahudumia, amewaondokea. So wako peke yao minus Mungu. Na usahau, wakati Mungu ameondoka maishani, shetani huingia. Hakuna mahali neutral ya kwamba hakuna shetani na hakuna Mungu. No, aidha kuna Mungu ama kuna shetani. Kwa hivyo walipoondokewa, uwepo wa Mungu ulipoondokea, shetani akaingia kwa maisha yao, na kuanzia pale mwanguko wa mwanadamu ukaanza. Ninakuombea kwa jina la Yesu ya kuwa majira haya yanayokuja, wewe hautafika mahali ambapo Mungu atakuachilia. Hautafika mahali ambapo Mungu atakugeuzia mgongo. Pendwa, hatuwezi kuishi pasipo Mungu. Maisha yetu tunafaulu, tunafanikiwa, tuna afya kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Na ndio maana Zaburi nasema hivi 124, kama sio Bwana kuwa upande wetu, maadui wetu wangelitumeza tukiwa hai. Hivyo ndivyo adui anaweza kutufanya wakati
Na hivyo hawa walipoenda mateka, maisha ikawabadilikia, kila kitu ikawa kinyume chao, maana wao pia wamekuwa kinyume cha Mungu. Mpendwa, naomba ya kuwa kwa jina la Mwokozi, Mungu akupe neema utembee na Mungu. Najua maisha ni magumu, najua changamoto ziko, najua vita viko, lakini Mungu ameahidi ya kwamba ni pamoja na wewe, sitakuacha, sitakupungukia. Na usahau, aidha uwe kwa Mungu ama ukatae utembee vibaya, hakuna mahali uko salama kama upande wa Mungu. Maana wakati uko ndani ya majira magumu, amesema Isaia 43, ujapopita kwenye maji mengi haitakugharikisha, ujapopita kwenye mto mkali hautakuchoma. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko upande wako. So afadhali Mungu kuwa upande wako kuliko wewe kuwa upande wa adui, wakati Mungu amekugeuzia mgongo. Bwana akusaidie na akupe neema. So hawa Israeli na Juda walipokataa kumrudia Mungu na kuenenda na vile Mungu alivyotaka, watimiliza huduma Mungu alikuwa nayo juu yao, wakaenda, Bwana akawaondokea, nao wakaenda mateka na kila kitu kikabadilika. Leo kuna watu ambao walitembea na Mungu vizuri walipoanza maisha ya imani, yaani njiani wakaacha imani. Bwana alipoanza kuwapa vitu vichache ama changamoto zilipokuja, wakaacha njia ya imani. Inawezekana leo ni mmoja ambaye naongea na wewe na maisha imekugeuka, kila kitu kimeharibika, hakuna amani kwa ndoa, hakuna amani kwa biashara, hakuna amani kwa maisha yako mwenyewe, kila kitu kimeharibika. Kumbuka ni wapi ulipotezea. Zaburi ya Ufunuo inasema ya kuwa kumbuka upendo wako wa kwanza, mahali ulimwachia Mungu, rudi hapo. Ulipenda ushirika, ulipenda kuomba, ulipenda kufunga, uliishi maisha ya utakatifu, kupenda dhambi, ulimcha Mungu kwa moyo wako wote. Kumbuka mahali ulipotezea, ndipo Mungu akakuondokea, masaibu unayopitia yakaingia maishani. Sisemi ya kwamba mambo yote ni kwa sababu Mungu amekuondokea, la, lakini mojawapo ya sababu ya masaibu maishani ni mimi kumwondokea Mungu, naye Mungu aniondokee na aniachilie. Naomba ya kuwa isiwe hivyo kwako, na kama ni hivyo, Mungu akufungue macho uone mahali ulipotezea nyayo zako na Mungu, urudi, utubu, na Bwana Mungu akuinue tena. Baada ya hiyo, jambo la tatu ambalo lilifanyika ndio kwamba taifa la Israeli inasema ya kuwa Bwana Mungu walipokuwa kwenye majira magumu na majira mazito, hawa watu wa Mungu walitubu dhambi zao. Waliomba Mungu wakimlilia. Kwa mfano kitabu chicho cha Yeremia sura 31 aya ya 18, Jeremiah chapter 31 verse 18 and verse 19 inasema hivi: hakika nimemsikia Efraimu akijililia hivi, umeniadhibu nami nikaadhibika, kama ndama asiyeizoelea nira. Unigeuze nami nitageuzwa, kwa maana wewe u Bwana Mungu wangu. Verse 19, hakika baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu, na baada ya kufundishwa kwangu nalijipiga pajani, nalitayarika, naam nalifadhaika, kwa sababu nalichukua aibu ya ujana wangu. Hapa Mungu, unaona Mungu tunaona Israeli na Juda wakirudi mahali pa kutubu. Anaongea habari ya vile mambo yamekuwa magumu, anaongea habari ya masaibu ambao ameyapitia, vile ameadhibiwa, vile ambavyo majira yamekuwa mazito maishani. Na anasema ya kuwa nikafika mahali nikatubu, hakika baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu, na baada ya kufundishwa kwangu nalijipiga pajani, nalitayarika, nikaaibika, nikafadhaika, kwa sababu nalichukua aibu ya ujana wangu. Wakachukua aibu, wakaona vile walivyofanya ilikuwa ni aibu, waliomtendea Mungu haikuwa ukweli. Kwa sababu ya majira magumu ambayo walipitia, Bwana akasababisha wafunguke macho. Pendwa, ombi langu ni hivi, ya kuwa Mungu atupe neema
ya kwamba kama Mungu, maana hivi ndivyo Israeli walivyofanya. Na nirudi nyuma kidogo, kwa nini Mungu aliruhusu waende mateka? Hakuruhusu kwa sababu aliwachukia. Ukisoma Yeremia 24 kuanzia aya ya 4 pale mpaka ya 7, wakati Mungu anaongea kuhusu wao kwenda mateka, anasema kuwa wataenda mateka, yaani kule atawaangalia, kule atawachunga, atakuwa pamoja na wao, hawataenda chini, atawainua. Hata siku watakapo, baada ya muda wa miaka 70 watarudi, na atawapa moyo mpya ambao utasababisha wamjue na wamwabudu kama Mungu. Na watamjuaje? Naamini kuwa Mungu alikuwa anamaanisha hivi: ingawa mmeenda mateka na wapenda na niko pamoja na nyinyi, lakini kila ningependa ni ya kuwa muda huu wa mateka uwafundishe kutubu na muone kwamba mimi ni mtakatifu, na maisha mlioishi siku ya penda, na hivyo mgeuke, na mioyo yenu itakapogeuka nitawarejesha. Kwa hivyo urejesho ambao Mungu anaahidi Israeli ulikuwa utokane na wao kuona ya kuwa wamefanya makosa, na wafike mahali kama mwana mpotevu waseme, nataka kurudi kwa baba yangu, kula ni kuzuri, wanakula, wanashiba, wamevaa vizuri, na mimi hapa katika umateka na teseka. Hiyo ndio Mungu alitaka wafike pale. Pendwa, Bwana Mungu anatupenda na anatuwazia mawazo mazuri daima. Lakini wakati ambapo tumemkosea Mungu, hasa majira ambao tupo, Bwana tusaidie, kwa maana isifike mahali ya kuwa tumeenda hiyo kiwango ambacho Mungu anapoangalia anaugua moyo. Leo maishani mwetu kuna mambo ambayo hayaendi vizuri, tuyarekebishe kwa kutubu. Na ndio maana ukiangalia kitabu cha Yeremia 29 aya ya 12 pale, anasema mtakapokuwa mmeniomba kwa bidii na mtafute kwa mioyo yenu yote, nitawarejesha kwenye nchi ambayo niliwatoa nikiwapeleka mateka. Na hivyo hiyo ingelifanyika tu wakati ambapo wangelifika mahali wajirudie wenyewe, waone makosa yao, watubu dhambi zao, na wakubali ya kwamba wamemkosea Mungu, naye Mungu awape msamaha. Wapendwa, tunatumikia Mungu wa nafasi ya pili. Mungu siye dhalimu, Mungu siye katili. Tunapomkosea na kurudi kwake kwa moyo uliovunjika, Biblia inasema kwamba dhabihu za Mungu, Zaburi 51:17, dhabihu za Mungu ni moyo uliovunjika. Moyo uliovunjika na kubondeka, Bwana hautaudharau. Mungu wapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Ninaomba ya kuwa Mungu atuwezeshe ili daima tuwe na mioyo iliyovunjika, mioyo iliyobondeka, moyo ambao unaweza kugundua kuwa nimemkosea Baba, na urudi useme, Baba, nimekosa, sijafanya vizuri. Alafu Mungu huyo ambaye utusamehe na utuinua tena, akupe neema na akurehemu na akuinue tena na akulete mahali pa baraka. Na nataka kusema ni hiki, ya kuwa walipokuwa wamefanya dhambi, Bwana akawaachilia walipokataa kutubu, wakaenda utumwa. Katika utumwa Mungu alikuwa awaadhibu ili warudi kwa Mungu. Na waliporudi kwa toba na wakavunjika na wakakubali kuacha maovu yao, Bwana Mungu aliwaahidi ya kwamba basi, kwa sababu mmerudi baada ya hii kipindi, ninakuja kuwarejesha. Nakuja kuwarejesha. Ukisoma sura 31 yote inaongea habari ya urejesho. Nitarejesha tena nyimbo, harusi zitasikika, sherehe zitakuwa, shangwe zitakuwa, mtalima, mtavuna, mtafanikiwa, mtakula mizabibu na matunda yake. Akawaahidi mambo mazuri yanayohusu urejesho. Leo tunapitia majira magumu, lakini na habari ya kuwa Mungu anataka tufike mahali pa toba ya kweli. Juzi nilishangaa kugundua ya kwamba Nineve, wakati wa Jona, hawa watu walitubu kweli na wakatubu. Kisoma kitabu cha Yona, na Bwana kagairi akawaponya, ghadhabu yake haikukuja, akawarehemu. Lakini una habari kuwa
100 baadaye, wakati wa nabii Nahumu, wale watu wa Ninawi walikuwa tena wamerudi kwa maisha yale yale ambayo walikuwa wanafanya kwanza, ndio Mungu atume Jona. Toba ya kweli ndio hii. Methali 28 aya 13. Yeye anayeziungama dhambi zake, anayeficha dhambi zake hatafanikiwa. Anayeziungama na kuziwacha atapata rehema. Toba ya kweli sio kuja leo kutubu, baadaye naenda kwa dhambi ile ile, kesho nakuja na tubu, narudi kwa dhambi ile ile. Hiyo sio toba ya kweli. La, toba ya kweli ni anayeungama dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Lakini yule ambaye anazificha, huyo hatafanikiwa. So Mungu angelipenda tufike mahali, mimi pamoja na wewe, tuwe na toba ya kweli ambayo ni ya kuachana na maovu na kuachana ya kweli. Na hii inawezekana tu tukitegemea neema ya Mungu kutuwezesha kuishi maisha ambayo ni ya kumcha, ili mafanikio aliyotuwekea Mungu, mpango aliyokuwa nao juu yetu, uweze kufanikiwa maishani. Naomba ya kuwa hatima yako haitaharibiwa na maisha machafu. La, utakuwa mtakatifu mwema, muamini mwema, ambaye utatembea na Mungu maishani mwako, na kila mara ushuhudie majira ya baraka, majira ya ushindi, majira ya mafanikio katika maisha yako. Nimalizie kwa mambo matatu ambayo ilifanya Mungu awaahidi urejesho. Jambo la kwanza ni kwa sababu walifika mahali wakakubali na wakatubu maovu yao. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa sababu ya huruma za Mungu. Ukisoma kitabu cha Yeremia 31 aya 20, inasema kwamba Mungu aliwahurumia. Kwa hivyo kuna huruma za Mungu kwa watu wake, na hata wakienda mateka, Mungu hakufurahia, maana hakupenda iwe hivyo. Kwa hivyo wakiwa kule, bado huruma za Mungu zilikuwepo, akijiuliza hivi, angalau wangelitubu, wageuke, niwape rehema zangu, niwahurumie na niwarejeshe. So Mungu aliwarejesha kwa sababu yeye ni Mungu wa huruma. Jambo la tatu, aliwarejesha ni kwa sababu ya upendo wake wa milele. Kitabu cha Yeremia 31 aya 3 inasema ya kuwa nilikupenda na upendo wa milele, ndio maana nilikuvuta uje uwe wangu. So Mungu aliangalia upendo wake wa milele kuanzia kwa Ibrahimu, kwa Isaka na Yakobo na vizazi vile vyote alivyowaahidi, naye Mungu akakumbuka ule upendo. Alipokumbuka, Bwana akawarehemu. Mpendwa, Mungu anatupenda mpaka leo, na hata tunapoishi maisha haya anatupenda. Kile tu Mungu huchukia ni maovu ambayo huenda tunakosea tunapoyatenda, lakini upendo wa Mungu kwake kwetu ni daima na ni wa milele. Kwa hivyo kama unaenda vibaya, geuka, upokee rehema za Mungu, huruma za Mungu, upokee upendo wa Mungu. Na jambo la nne, Bwana aliwarejesha, aliwaahidi urejesho kwa sababu ya his gracious promise, ahadi yake ya neema. Katika Yeremia 29 aya 10, Bwana anasema ya kuwa na baada ya miaka 70 nitawatimizia ahadi yangu njema. Ahadi hii inatokana na agano ambalo Mungu aliambia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wake, na wajapoenda mateka. Kitabu cha Deuteronomy 28, Bwana atawarejesha kama wataungama. Na kwa hivyo tunaangalia Mungu ambaye ijapokuwa majira mengine tunamhuzunisha, tunamuumiza moyo, bado anangojea tutubu, aturejeshe. Bado ana huruma, bado anatupenda, na bado anakumbuka agano lake aliloahidi kwamba yeye atakuwa Mungu wetu, nasi tutakuwa wana wake wa kiume na wa kike, asema Bwana. Hiyo ni Wakorintho wa pili sura ya 6 na ya 17, 18 na 9 pale inasema habari hizo. Na kwa hivyo nakuombea kwa jina la Yesu ninapomalizia ya kwamba Mungu anatuahidi majira mazuri. Hata hii hali ambayo tunapitia, Bwana ana mpango mwema na amekusudia turejee. Na nasema hivi nikimalizia, ya kuwa kama kanisa Mungu anatuangalia majira haya,
na sisi ndio ambayo Bwana amekusudia tutubu na toba ya kweli. Kuna maovu mengi leo ndani ya mwili wa Yesu. Angalia ndoa za jinsia moja vile imeenea kila mahali. Angalia machukizo ambayo yanafanywa, anasa, uchafu ambao umo miongoni mwa watu wa Mungu. Naomba kwamba tuwe na wakati wa toba ya kweli. Tuachane na mambo ambayo hayaambatani na wito wetu. Tuishi maisha ambayo Mungu alituitia, na tuwe vyombo vya kutimiliza makusudi ambayo Mungu alikusudia maishani mwetu. Nasema hivyo mpendwa, kuna majira mazuri ambayo inakuja mbele yetu. Tusiwe wagumu wa mioyo. Mtakatifu mama ni yule ambaye hukaa chini, anajiita mkutano, anaangalia maisha yake. Je, umbali huu niko sawa na Mungu ama nimeenda vibaya? Kama umeenda vibaya, unarudi kwa Baba, unaungama na kuambia Bwana nisaidie, nigeuze, nipe moyo mpya, nitembee pamoja na wewe. Nataka kuambia mpenzi, nikimalizia, ili Bwana Mungu atushike mkono majira haya. Na hisi muone Mungu ya kuwa baada ya kipindi ambao tunapitia, Bwana ametupa nafasi hii tuwe na majira ya kujirudia kila mmoja wetu, na turekebishe mwenendo wetu, tunyooshe mapito na njia zetu, ili baada ya kipindi hiki Bwana alete majira mazuri zaidi katika maisha yako, maisha yangu, kwa taifa letu na ulimwengu kwa jumla. Takuomba na wewe, Bwana akupe neema. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Naombea mtazamaji wangu kwa ajili ya ujumbe ambao umenipa leo kuletea watu wako. Wewe ni Mungu unayetupenda, unayetuhurumia, na Bwana Mungu, daima wewe unatuwazia mawazo mazuri. Agano lako ni la milele kwa ajili yetu, na ndio maana ulituita Baba. Huyo mpendwa msaidie kwa jina la Yesu. Aliyesimama aendelee kuwa thabiti na imara, na aliyeenda kando ya mapenzi yako, msaidie pitia ujumbe huu kwa Roho wako, ajirudie na arekebishe mwenendo wake, ili atembee pamoja na wewe na abarikiwe pamoja na wewe. Naomba amani kwa watu wako, naomba baraka, naomba ushindi. Wale wagonjwa naombea uponyaji katika jina la Yesu. Wale mlio chini naombea kuinuliwa. Wale ambao mnapitia majira magumu ya kiuchumi, Mungu wafanyia mlango wa baraka na wa ushindi kwa jina la Yesu. Ninakemea kila aina ya dhiki na majira yapitia magumu katika jina la Yesu. Naomba Mungu achilie majira mapya ya urejesho, uyaachilie kwa watu wako. Baba, ni asante kwa pale hujaokolewa, omba mbili nyuma yangu. Bwana Yesu, nakupa maisha yangu, nisamehe, nitakase, nifanye mwanao, niwe kiumbe kipya kuanzia leo, nitembee pamoja nawe. Ukiomba hilo ombi, Yesu amekusamehe. Baada ya majira haya, tafuta mahali uabudu Mungu pazuri, na itakuwa baraka. Naitwa mchungaji Muraya Samuel, kanisa la KG Kayole. Bwana akubariki, awe pamoja na wewe, na neno litaendelea. Amina. You've been blessed by the word today. To receive more of this, remember to subscribe to our YouTube channel, give us a thumbs up, and hit the notification bell down below. God bless you. Have a beautiful week ahead. Thank you. Bye-bye.